kwanza humu nchini John Baraza ameihimiza shirikisho la soka nchini FKF kuirai serikali kutafuta viwanja mbadala na nzuri vya kuchezea. Baraza aliyejiunga na timu ya Equity FC kutoka Sofapaka mwezi Machi mwaka huu ameiongoza timu hiyo kushikilia nafasi ya 4 ligini kwa sasa. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa na kocha Sofapaka John Baraza ameiongoza Equity FC kushikilia nafasi ya 4 kwenye ligi ya divisheni ya kwanza humu nchini. Timu hiyo imetoa ushindi kwenye michuano 9, kutoka sare kwenye mechi 3 na kushindwa katika michuano 4 kati ya 16 iliyocheza kufikia sasa. Hata hivyo, ina upungufu wa mechi 2 ambayo haijacheza. Targets ambayo tulikuwa tumeweka. So far hatujatoka kwa target kwa vile tulisema tunataka tuwe number one, tuwe na sure, yani tuwe na sure chance ya kupanda NSL. Na tuko kwenye line, ukiangalia mechi ambazo zimebaki, tukicheza vizuri na tukijituma vile tumejipanga, tunataka tushinde zote. Kutia ile performance tumekuwa nayo, imekuwa ni poa, na imetuweka kwa level ya juu sana, ambapo sahi timu tunaenda kucheza nazo, zinakuja zikijua sisi wachache. Baraza ameimiza shirikisho la soka nchini FKF kuirai serikali kutafuta viwanja mbadala na nzuri za kuchezea. Hasa hapa Kenya ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa. Ukiangalia viwanja kule chini, unaenda kiwanja kingine unakuta kuna njia zile za watu. Unakuta watu wanapita katikati ama upita katikati ya uwanja. Sasa siku ya mechi unaona kuna njia ambazo zimejiform, ukuta nyasi imekauka imeisha. Equity FC itachuana na Balaji Ugani Nyenda mjini Ruiru siku ya Jumapili kwenye mechi inayofuata. Frederick Muki, Darubini.